Ati Dazlah bebwe. Ati abebwe. Ati abebwe. Hapo saa, hapo saa, hapo saa. Karibu sana Dazlah. Nashukuru bro. Dazlah, yani kutoka hiyo song umeperform kide kide. Yeah. Hadi saa hizi unajua the new song. Ni vile pale nimetoka. Unajua wewe umetoka 001. Mimi pale Kisumu. Yeah. Ni shika shika kushika. Ba sasa mimi ningesema shika kushika. Ah. So shika kushika kabisa. Yes. Mtu akisikia hiyo song yani shika kushika, it has a very unique yani ina go na Kenyan vibe yani ni kama umechange kidogo sound. Yeah. Tuambie about it. Shika kushika ni mziki ambao unaongelea mziki wa Kenya. Jinsi gani mziki wa Kenya unapendwa nje. Mm-hmm. Na jinsi gani sisi tunapenda mziki wetu. Mashabiki wanapenda mziki wetu. Mm-hmm. Wasanii pia tunapenda mziki wetu. Yeah. Na ni mziki ambao unashika kila mahali. Unaona paka kule Guangzhou, China. Mm-hmm. Najua wanacheza mziki wetu. Hadi China, wanyo China. Au sio? Au sio? Paka international, au sio? Kabisa. Oh yeah. Danny. Pesa yetu. Sema wa. Sema wa. Apo sawa. So do you feel like sometimes yani vile saizi Kenyan industry inaelekea yani because kuna a lot of ujua fale course 001 Kiswahili ni mufti. Yeah. Lakini siku hizi tuko na new words fale hivyo rombosa, packaging, jing na majong. Yeah. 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 Na zingine tulikatazwa kusema hivi majuzi tu. Yeah. Unaonaje vile unaona utakolabo na wase ama utafanya vipi? Sisi okay, naweza sema wasanii wa Kenya tuko talented sana. Mm. Unaona na si eti ambao wale tuko juu peke yake. Hata pia kuna wale wako chini wako talented. So kila kukicha wanaleta vitu mpya. Mm. Unaona? So bado mziki itachezwa na bado tutafanya kazi, unaona, na wanaoinuka pia wakija tutafanya kazi, ila cha msingi tufikishe mziki wetu ufike mbali. Unaona, tujaribu kuimba hii mziki yetu, pia tuingie pia tupige mziki international zaidi. Mm-hmm. Ili na sisi pia kesho tuje tujivunie mziki wetu bana, umeingia katika awards kubwa kubwa. Mm-hmm. Unaona, tusifikirie nyumbani peke yake, lakini naamini kwa support ya mashabiki, unaona, na wapenzi wa mziki nje na ndani, mziki wetu utafika mbali. Hapo sawa, hapo sawa. So adapter. Basi wacha kwanza tusikie shika kushika, manake kuna kibao kingine umeshirikisha Jamal. Yeah, Jamal. Lakini kwanza wacha tusikie shika kushika. Wacha tuwashike. Yes, kwa yeah. DJ Ivory, drop the track. The yeah. Oh you. Nani? Okay, huyu ndo amevaa kala yenu hapa hivi. So awasalimie kwanza. Haya, wasalimie basi, wana insist wanatia. Hi guys. My name is Kadra Hayanga and I'm proud to be here. Ati hi guys, alright. Aina noma. Jamal, tell me a little bit about yourself, Ju. I know we mwenye ni dancer. Kabisa. Yeah, yeah. Tell me, so we'll transition VP kutoka dance. Hadi sasa kwa msani. Mzi okay, mimi dancer like dance ndio nafanya like for a living. Yeah, yeah, this is my academic. Tuko na dance academic at Methodist iko Lavington. So mimi natoka Mombasa. Dazlah ni mjamaa mtaani, ushaona? Akiwa kama shatoka sisi kwa bado tuko chini yani. Yaani kuna dance tu kama kawaida. Yes. So my brother Jurastas Mzee ndio alifanikiwa kuingia kwa muziki. Ndio alikuwa like amesomea music. Mimi sijasomea, mimi nilikuwa tu dancer. Nikaanza kuimba mtaani, kichukua hivyo ali freestyle yani, ushaona. So nikaja try siku moja after kufanya advert kwa studio, nikaleta ile motivation hapo ndani mazee, nikachukua sio najibamba. Yeah. So after hapo kuna like eh, mzee, mimi na dance ya wasanii, mbona mimi si dance wewe, ushaona? Nikama like acha ni bring Chris Brown wa Kenya. Acha nilete MJ, ushaona? Mimi nikaanza sasa. So ni mix sasa ya unatumia what you know as a dancer na una mix sasa na usani. Kabisa manzi. Hapo sawa. Na uko na dance school pia umesema. Manzi tuseme dance crew niko na manzi, mimi ni kama dance kama family. Niko na family ya dance. Kuna family ya kina dance. Kina Kia, kina Ayoma, kina Chiluba manzi. Hey, manzi like our say ndo mimi. As in family. Yeah. Na mimi dance kama mimi solo by the way. Mm-hmm. Dance solo. But
nafunza. Yeah. So ku dance mimi najua tu na dancing solo yani. Mm-hmm. Solo dancer yani kama mm-hmm. vipi. Na social media yako ndio inajua you have a brand new song unataka perform but before that yani kwa wale wasio wanaku watch na hii camera ya nyumbani kwa hiyo kijana anaitwa Keep. Yeah, waambie social media handle zako na nini na nini. Ni vile naona kuna shot hapa hivi. Okay, uko sawa. Ni kichwa si ndio? Eh, hiyo kichwa. Sasa kicho kupoa vibali. So manzi unaweza nipata Jamal the King Dancer Instagram, YouTube Jamal the King Dancer, Twitter manzi kila mahali yani hivyo yani kama vipi. Hapo sawa bro, ni time uko na ngoma nyingine, you welcome back up na uleta hao watu wote. Ndo wanati wa fry. Wanati ye? Yeah. Wanati ye? Yeah. All right, one more time, make some noise for Jamal the King. Kwa ni dancer si ndio? Si tu